alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Hii ni Jambo TV na tuko hapa kwa ajili ya kupa update ambazo tuko nazo asubuhi ya leo, na leo zikimhusu mwanasheria mkuu wa serikali. Ndiye tunaanza naye leo Alhamisi ya Novemba 6, 2025. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeapa lazima imkamate mwanaharakati wa mitandaoni Mange Kimambi, ambaye ni Mtanzania anayeishi nchini Marekani, kutokana na kile kinachoelezwa kuhamasisha na kuchochea vurugu zilizotokea nchini kuanzia Oktoba 29 mwaka huu. Mwanasheria mkuu wa serikali AG Hamza Johari amesema hayo muda mfupi baada ya kuapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Novemba 5 mwaka huu kuendelea kuongoza ofisi hiyo. Amesema ni jambo ambalo alikubaliki kuona mtu mmoja tu anahamasisha uvunjifu wa amani nchini, halafu baadaye tena anarudi kutamba na kujiapiza kuwa lazima arejee, jambo ambalo amelitafsiri kuwa ni dharau ya kiwango kikubwa kwa serikali na nchi, na kwamba jambo hilo halikubaliki. Alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Amesema licha ya kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinafuatilia swala hilo kwa namna yake na kama sehemu ya majukumu yao ya msingi, lakini ofisi yake pia ina wajibu wa makusudi wa kuhakikisha inashughulikia swala hilo. Akizungumzia athari zilizotokana na vurugu hizo, mwanasheria mkuu huyo wa serikali Hamza Johari amesema mali za watu binafsi na za umma zimeharibiwa, ikiwemo gari la ofisi yake mwenyewe ambao limechomwa moto huku dereva akikimbia waandamanaji. Amesema amelazimika kuzungumzia swala hilo kwa kuwa muda mfupi baada ya kula kiapo chake ameitwa na kuelekezwa majukumu ya kufanya, mojawapo ikiwa ni hilo, akitakiwa kuliangalia kisheria na kidiplomasia, na kwamba anaamini jukumu hilo linatekelezeka kwa kuwa ofisi hiyo ina watu makini na mahiri wanaohitaji mwongozo na uongozi thabiti. Haiwezekani mtu mmoja amekaa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada tu, hata ukimwangalia pia rais yake anawaambia watu wakafanya hivyo na wanaenda kufanya kweli, alafu imetokea anaanza kutamba, anasema bado nitakuja kivingine, lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate. Tuangalie kama tuna extradition agreement with the United States, tuangalie tu, tutafikiri tu, lakini hawezi yule kututambia kwa kiwango hicho. Yani ana admit kwamba hicho yeye ameinjinia kukifanya na bado atafanya zaidi. Sasa sisi tunamwachaje? Nilisema nianze na hilo kwa sababu baada ya kuapa pale nimeitwa na nimeshatoa majukumu, moja wapo ni hilo, kuliangalia hili kisheria, lakini umeniongezea na kidiplomasia. Kwa hiyo basi, lakini uzuri sisi tuna watu mahiri. Tuna watu mahiri, yani kuna watu wana akili, sijui kama kitu gani. Wanachohitaji wao ni guidance, and that leadership that is required. Feed them, bas, motivate them. Hiyo solution itapatikana ya kisheria na hata kama ya kidiplomasia. CPD yupo, DPP yule pale, katibu mtendaji yupo kwenye masuala ya sheria, Solicitor General yupo, katibu mkuu wetu huyu hapa, so humble, very passionate. Tumeona mali za watu binafsi zimeharibiwa, tumeona mali za umma zimeharibiwa, including yani gari la ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali linachomwa moto. Haiwezekani. Si ndio JG? Ndio. Nimeambiwa kwamba na gari yetu nao limechomwa moto, dereva kakimbia. Lakini wanasheria sisi tuko mahiri na mjua tutakuja na solution nzuri. Kule kwenye MTC kule tunataka tukafikiri namna fulani ili tuweze kuishauri serikali vizuri. Najua watu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wao wana sehemu yao na wao watafikiri kivyao. Lakini sisi hatuwezi tukasema kwamba lile ni swala la kiusalama tu. Hapana, lile ni swala la kisheria. Yaani sheria zimepuuzwa, zimevunjwa.